Machagua yaliyo magumu yaliyoshindikana Boko. Na kwanza kulikuwa hakuna sekondari ya magorofa, sasa ipo Boko. Sisi moye. Na mtaro wa maji ulishindikana miaka mingi. Mashariki kabla hajazaliwa wa shule ya msingi Boko nimeumaliza. Heshima mgeni rasmi, nikiasema mingi utachoka. Umeme mkubwa kwenda Chachui ulishindikana miaka mingi. Leo Chachui mwa madarasa ya shule zote mbili na Boko na Mtandani ilishindikana, wanafunzi walikuwa wanakaa chini. Leo watu 831 wamo kwenye madeski wote mwa. Nikaangalia tena mbele nikaona walemavu watoto wetu wana sehemu ya kusomea. Leo kuna darasa na bweni la kulala Boko shule. Niliangalia maji kwenda Mtambani mpaka Chachui kulikuwa hamna. Leo mpaka vizima vichambani watu maji ma. Ni hayo mheshimiwa kidogo nitakuchosha. Nasoma viporo vilivyobakia. Wakati ukitokea ofisini kwako, unapofika Boko unaangalia mkono wa kulia, watu watoto wanavuka nako. Kiporo changu kilobakia ni kujenga madarasa matatu ya shule ya msingi. Lakini nikienda Mwembe Togwa ilikuwa imeshindikana maji, hivi tarehe 27 maji yanamwagika Mwembe Togwa. Mesha ametosha. Aukabizi mengine kusoma na mama nyumbani. Karibu sana.